Eternal Father, I offer you the body and the blood. Bwana asifiwe. Nashukuru Jehova kwa ibada ya asubuhi ya leo ya Jumamosi. Bwana ametuamsha kwa rehema yake, na ni vyema tumshukuru jina lake. Najua ya kwamba Bwana amekuamsha hata kama unapitia changamoto mingi, lakini uko mzima. Wacha tushukuru Bwana ili tuingie katika ibada ya leo ambaye Bwana ametuandaa, na yale neno ambaye Bwana amenituma naye leo katika ibada ya leo ya asubuhi ya Jumamosi. Wacha tuombe mpendwa. Chukua dakika moja ili niombe na wewe. Nimekushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Bwana. Jina lako inafaa sifa na shukrani. Naamini ya kwamba Yesu kuna uwezo juu ya maisha yetu. Tazama huyo dada, tazama huyo mama, tazama huyo mtoto. Katika ibada ya Jumamosi ya asubuhi ya leo, naamini ya kwamba Bwana utatenda makubwa. Kuna wengine wako safarini, kuna wengine pia wanaenda kazini, wengine wanaenda kanisani, na wengine wako na shughuli mbalimbali. Bwana, tazama kiumbe chako, na Yesu Kristo fanya muujiza kwa kila kona, ili Bwana tusifu jina lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mpendwa, nashukuru Bwana kwa wale wananiona mara ya kwanza, na nami najulikana kama Askofu Opell. Niko hapa Nairobi, napatikana katika kanisa la Africa Revival Center of East Africa. Niko hapa Kayole, Nairobi, hapa Kio Stage. Hapo ukifika utatupata hapo. Bwana amenituma kwako tena. Bwana amenituma na ujumbe wako. Jehova ameona jinsi maisha yako, mambo zako, njia zako, na Bwana ameniambia ya kwamba leo hii katika ibada ya leo Bwana atafanya mambo mpya juu ya maisha yako, juu ya maisha ya watoto, juu ya maisha ya bwana yako, juu ya maisha ya boma yenu. Bwana ako na mpango njema juu ya mambo zako. Kwa hivyo mpendwa, Bwana amenituma katika kitabu ambayo umekuwa ukisoma kila mara, kitabu cha Mika 7:8. Leo nitaongea na mwenye watu wanamcheka, adui anamcheka, adui anamsengenya, adui ananena juu ya maisha yake, adui anaongea mambo ambayo haifai, adui aombi mwema. Huyo ndio nataka ninene na yeye katika ibada ya leo. Unafikiriaje vile maadui wanaongea juu yako? Unaonaje mambo ambayo adui ananena juu yako? Adui ni wale marafiki. Adui ni wale ulikuwa unatembea nao. Adui wanaweza kufanya partners ambayo mlikuwa mnafanya naye biashara, mlikuwa mnanunua nazo mashamba, mlikuwa mmenunua naye magari, mlikuwa mnapanga naye, mlikuwa naye kwa chama. Adui ni wale mlianzisha naye hata makanisa, hata mlikuwa mnashiriki pamoja. Lakini baada maisha kukua mbaya, baada kulemewa, baada mambo zako kukua mbaya, baada kusorotesha, yani baada kubaki na mkono tupu, wakaona maisha yako imekuwa mbaya, wakaanza kunena maovu juu ya maisha yako.
wakati waliona umeanza kuanguka, unarudi chini. Kama ni magari zimeenda, kama ni mashamba plot zimeenda, kama ni nyumba au kushonea walichukua, kama ni watoto ulilemewa kupeleka shuleni, yani kama ni ndoa ilivunjika, kama ni biashara zilianguka. Sasa wakaanza kuicheka na kuongea maovu juu ya maisha yako, kwa kijiji, kwa kanisa, kwa ploti. Yani wanaongea mambo mpaka inalete machozi wako ikatoka, machozi inatoka. Yani unakuwa na uchungu mwingi ukifikiria jinsi mahali kwa na mahali unaonekana sasa, na vile watu ambaye wako kando yako wanaongea. Mungu ambaye amenituma ameniambia nikuambie leo atakuamusha, utainuka tena, yani utakuwa juu zaidi. Ataregesha yale yote Shetani alichukua na maadui ambaye wakaanza kuongea nayo maovu, mabaya, mambo ambaye haifai. Katika kitabu cha Mika 7:8, Bwana atakuinua tena, Bwana atakubariki tena, Bwana atainua kazi yako, Jehova atakumbuka Bwana yako. Yani Bwana anarudi kufanya mambo mpya, mambo ya ajabu juu yako na juu ya maisha yako, mbele ya maadui wako, watu ambaye wanakucheka usiku na mchana. Yani stori yako imekuwa kwa kijiji, imekuwa kwa barabara, imekuwa kwa soko. Yani jinsi Shetani imekuweka chini. Wacha nitangaze asubuhi ya leo, ambaye Bwana amenituma nikuambie, atakuinua tena, atakubariki mbele ya maadui wako. Mama, usijali, wacha wakucheke, saa zao imefika. Hata kama waliweka komiti, yani kazi yako ni kulia usiku na mchana, Jehova atakupanguza machozi. Watoto watasoma, ndoa yako itarudi, amani itapatikana kwa nyumba, kazi itaamuka, kazi itapatikana, ugonjwa itatoka, yani utakuwa mzima. Maadui walipanga mambo ndani ya maisha yako ili wapate jambo ya kunena usiku na mchana. Umekuwa na uchungu mwingi ukitazama siku hizi, vile magonjwa imekuweka chini, vile kazi iliisha, vile biashara zilianguka, vile watoto wamelemewa, vile watoto wako wameingia pombe, hata wengine ni walevi, wengine hawana kazi, wengine hawana ndoa, wengine maisha yao imevunjika, wengine hawawezi hata kujenga, wengine wanapata pesa na hawana maisha. Yani maadui wale kuweka kwa ile maisha ambaye sio yako. Hata ukitembea unasema hii maisha naishi sio yangu. Hata wakiongea unasema maisha hii sio yangu. Wacha leo katika ibada utachukua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Yani vitu zako zitarudi. Jehova ambaye amenituma ameniambia watu wanakucheka, wanaongea juu ya maisha yako, kwa soko, kwa kanisa, mahali popote, hata kwa kijiji, hata kwa ploti, mpaka ndugu na dada wanaongea juu ya maisha yako, wakikumbuka jinsi ile maisha ulikuwa ukiishi. Magari zako zitarudi, nyumba zako itarudi, ndoa yako itarudi, kazi yako itarudi. Yani Jehova anataka kuregesha
maisha ambayo alikupangia baada ya hii ibada. Hii ibada ni ibada ya kubarikiwa. Hii ibada ni ibada ya kuinuliwa. Hii ibada ni ibada ya uponyaji. Hii ibada ni ibada ya ushindi. Yani hautashindwa. Maadui wamecheka, lakini katika hii ibada nitaomba na wewe. Hii ibada ni ibada ya ushindi. Utakanyaga maadui, wataona jinsi Jehova atakuinua. Jehova hajawahi kushindwa. Aliwachia Shetani muda kidogo ili wacheke, waongee, ili watu waone mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana inataka kufanya kazi juu ya nyumba yako. Mama, hata kama unanisikiza na siku 3 hujaamka kwa kitanda, umelemewa na hiyo ugonjwa miaka nyingi, madaktari wanasema waoni, maadui wanacheka, wanasema utakufa, wanasema utapona, wanasema hii ugonjwa itapelekwa India, wanasema hii ugonjwa utapelekwa Nairobi, wanasema ugonjwa inahitaji Kenyatta, wanasema ugonjwa yake inahitaji picha, wanasema hii ugonjwa haina tiba. Wacha nitangaze, hayo ni mipango za maadui. Katika jina la Yesu ambaye ameniweka katika ibada, maugonjwa zako na vile umelemewa, Jehova ni daktari mkuu. Katika hii ibada maadui watakushinda. Mama, wacha nikutangazie, utapona kwa jina la Yesu. Bwana yako atapona kwa jina la Yesu. Ndugu yako atapona kwa jina la Yesu. Baba yako atapona kwa jina la Yesu. Mtoto wako atapona kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo ugonjwa ililetwa na maadui ili wacheke, waongee, waseme mambo ambaye haifai. Lakini daktari mkubwa ambaye jina lake haibadiliki ni Jehova Jire, ambaye amenituma, ameniambia nikutangazie leo katika ibada. Watu watakucheka. Iwe mambo za magonjwa, Jehova atakuponya. Iwe ni nani ni mgonjwa, Yesu atamponya. Haijalishi ni miaka ngapi, muda gani, wakati gani. Wakati hii ni wakati wako wa kuwa na ushuhuda. Yani wakati Jehova anakupanguza machozi, anakutoa kwa mkono wa maadui ambayo wanakucheka. Yeremia, Mika 7:8 wanaongea, wanacheka. Sikiza, toa onyo, utainuka, unaenda juu, unainuliwa. Kazi ndiyo hiyo, biashara ndiyo hiyo, masomo ya watoto, nyumba yako itakuwa bank. Jehova anaenda kubariki. Hata kama waliiba nyota yako, ndio wanafanya naye kazi na biashara, zitarudi. Unainuka tena. Hata kama uliwekewa chini, wale kuweka chini, mpaka sasa story yako ndio wanaongea mahali wanatembea. Mika 7:8 Jehova amesikia ombi lako. Waambia hao adui, kuanzia leo unainuka, unainuliwa, unabarikiwa, unaponywa. Yani Jehova ambaye amenituma, sio binadamu. Katika hii ibada mambo itakuwa tofauti. Jehova anaenda kubadilisha. Maadui wote ambao wananena maovu, ambao wanakucheka, ambao wananena juu yako, ambao walikuweka na magonjwa, ambao waliharibu kazi yako, ambao waliharibu biashara yako, ambaye waliharibu mali zako zinarudi. Sema amen. Kazi yako inarudi, biashara yako inarudi, ndoa yako inarudi, kazi yako inarudi, masomo ya watoto wako. Natangaza hivi, maisha ambayo ulikuwa unaishi sio maisha yako. Adui ndio walikupandia hiyo maisha.
maisha ya kulia, maisha ya uchungu, maisha ya ufakara, maisha ya vita, maisha ya kukosa amani, maisha ambayo mtu hawezi fanikiwa. Yani walifanya madhabahu nyingi juu ya maisha yako. Wengine walienda ugangani wakisema hutainuka, wakisema hutafaulu. Wacha nitangaze, madhabahu ambayo Bwana anaenda kutenda ni madhabahu ya ajabu, na kutangazia leo utainuka, wapende wasipende, kwa sababu Jehova ambaye amenituma asubuhi ya leo ameniambia ya kwamba maisha yako itabadilika. Hata kama ni miaka ngapi, hata kama ni muda gani ambayo ulikuwa umelemewa, mali yako iliisha, na tangaza zinarudi, kazi inarudi, biashara inarudi, ndoa inarudi, amani inarudi, kesi inaisha, mambo inabadilika kwa jina la Yesu. Kuanzia asubuhi ya leo, chenye umetafuta, chenye umetaka, kwa jina la Yesu zinaonekana, zinapatikana, kwa sababu wale waliharibu mambo zako, nyota zako, kazi yako, biashara yako, ndoa yako, ni adui. Ni adui. Anasikia vile naongea. Wanajua upako ambaye Bwana amenituma naye kwako ni upako ya ajabu, yani upako ya kukuinua. Wameanza kuwa na wasiwasi kwa sababu wanajua ibada hii, ukiamini utainuliwa, ukiamini utaponywa, ukiamini nyota yako itarudi, ukiamini kazi yako inarudi, ukiamini biashara yako inarudi, ukiamini watoto wako watabadilika, ukiamini ndoa yako itapata amani, ukiamini ndoa inapatikana, mtoto inapatikana, kazi inapatikana, biashara inapatikana, boma inapatikana, nyumba inapatikana, shamba inapatikana. Ukiamini kwa ibada ya leo, maadui watakucheka. Ati hauna shamba, ati hauna biashara, ati hauna kazi, ati hauna nyumba, ati hauna mahali pa kujenga, ati hauna chochote ndani ya boma yako, ndani ya nyumba yako. Natangaza, wamesikia nikiongea, hao maadui wote ambaye walikuweka chini, wakaanza kucheka, wakaanza kuongea, wananena maovu, maadui ambaye wanakuweka chini, wacha tutangaze kwa jina la Yesu Kristo ambaye amenituma kwa ibada, atakuinua, atakubariki, atakutendea. Hata kama ni ugonjwa aina gani, naitangaza, naitangaza, naitangaza. Ndugu, mama, kijana, mtoto, naitangaza, pokea uponyaji. Kijana, hata biashara yako, hata kazi, hata kama umelemewa na ulevi na pombe na sigara na bangi na dawa ya kulevya, mpaka unaona uwezi toka hapo, utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu atakubadilisha. Mama, hata kama ulipoteza Bwana, mpaka umekaa kama una mbele wala nyuma, Mungu atakuwa Mungu leo. Katika hii ibada, Jehova atakuinua, atakupatia kazi, atakupatia biashara, atafungua mlango ingine. Yani maisha yako itakuwa maisha ya kuchekwa usibuhi na mchana, kila wakati. Wengine waliingia kama tunaendelea na ibada, wengine wajui tunaongea nini. Na nena katika kitabu cha Mika 7:8, usifurahi maana maafa yangu, ewe adui yangu, nikianguka nitainuka tena, nikiwa gizani Mwenyezi Mungu ni mwanga
wangu, hata ukiwa kwa giza, Mungu atakuwa mwangaza juu ya maisha yako. Hata ukiwa kwa giza leo, mpaka unachekwa, unatembea gizani, Jehova atakuwa mwangaza. Mambo mazuri zinakuja juu ya maisha yako. Hata kama unachekwa, Mungu atasimama na wewe. Mungu atakuwa Mungu. Mpendwa, anaenda kuomba na wewe leo. Yani hata maadui wananena juu ya maisha yako, juu ya boma yako, juu ya kazi yako, juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako. Jehova atakuwa Jehova leo. Atakuwa mwangaza wako. Atakuinua mbele ya maadui. Atakubariki mbele ya maadui. Atakutendea mbele ya maadui. Sikiza, kuanzia leo utatoka katika hiyo nchi ambaye watu wanakucheka, watu wamekudharau, watu wananena, nchi ya magonjwa, nchi ya ufukara, nchi ambaye ina kazi, nchi ambaye ina biashara. Hiyo nchi ambayo uliwekwa, ambayo unatawaliwa, wacha ni kunondoe katika hiyo nchi ya Iblisi na masaitani. Ingia kwa nchi ya Jehova kwa imani sasa hivi. Ukiamini katika neno, maisha yako itabadilika. Yani kazi yako itanuka, biashara zako zitang'ara, kazi yako na mamlaka zote za kikazi itaonekana. Upendo itaingia hata ndani ya ndoa yako, ndani ya nyumba yako. Utaona amani ukiamini ya kwamba kuanzia saa hii katika ibada ya asubuhi ya leo, watu watanena juu yako tena, watu watakucheka tena, Jehova atakutendea makubwa. Mpendwa, anasema hivi, Biblia inasema hata saa hii, hata dakika hii, Bwana ako tayari kubadilisha maisha yako. Mwenye ameamini, nitaomba na wewe ukiamini leo, maisha yako inaenda kubadilika. Wamepata jambo ya kuongea, wamepata mambo ya kunena, kwa soko, kwa nyumba, kwa biashara. Natangaza hivi, Bwana anaenda kutenda. Baada hii baada utapiga tu simu. Baada hii baada utatuma tu ujumbe. Baada hii baada Mungu anaenda kutenda. Baada hii baada we utatuma ujumbe yako. Kwa sababu huyo Bwana anaenda kutenda mambo. Ajalishi imechukua miaka ngapi. Najua hali ambayo unapitia. Najua machozi yako. Naona jinsi unalia. Hata nikiongea unasema, enyewe watu wananicheka wakiona jinsi maisha yangu iko. Unasema wanakucheka. Wewe ndio Bwana anakutaka. Naona machozi yako. Zile kazi ulikuwa naye walimaliza. Saa hii wanasema watakumaliza. Biashara ilianguka, kazi kaisha, shamba zote, hata hakuna chakula. Yani unakishi na madeni na kuomba, sikiza, na magonjwa. Hauna chochote mbele wala nyuma. Lakini Bwana anatazama. Hiyo sio maisha yako. Jehova, hebu kumbuka dakika moja maisha ambayo ulikuwa, kazi ambayo ulikuwa naye, biashara ambayo ulikuwa naye, vile watoto walikuwa, maisha ile ulikuwa, nyumba ile ulikuwa kiishi. Hebu kumbuka dakika moja kabla sijaomba na wewe, ndio ujue ya kwamba kweli Saitani imekulemea. Saitani ilikupandia maovu zote, magonjwa zote, ufakara zote, umaskini zote, ulipandiwa. Kama Saitani imechukua nyota zako, ndio mwingine anafanya na biashara, mwingine anafanya naye kazi, mwingine anainuliwa naye, ananunua naye mashamba, ananunua naye magari, anajenga naye manyumba, na wewe wanakucheka. Hebu fikiria dakika moja. Hebu fikiria mama, leo utapiga simu,
ukifikiria leo utatuma ujumbe, leo utatuma ujumbe ya kwamba kweli Jehova umeniona. Naongea na mwenye analia, naongea na mwenye kuna uchungu, naongea na mwenye amelemewa, naongea na mwenye wana mbele wala nyuma, naongea na mwenye watoto wamerabika, naongea na mwenye akiangalia boma hakuna chochote mazuri, naongea na mwenye anatafuta ndoa, naongea na mwenye anatafuta kazi leo, naongea na mwenye kazi yake haina mali, naongea na mwenye anataka promotion, naongea na mwenye anataka inuliwe, naongea na mwenye nyota yake alipotea, naongea na mwenye maisha yake haina amani, naongea na mwenye analia usiku na mchana, naongea na mwenye anateseka na magonjwa, naongea na wewe mama, vile unaniona sasa hivi, mambo inaanza kubadilika, mambo inaenda kuwa mpya, mambo inaenda kuwa tofauti. Jehova anaenda kutenda makubwa. Mahali unanisikiza, unaniona, wacha kuchukua roho yako iwe ngumu, waanza kuomba na mimi sasa hivi. Anza kupiga magoti chini, anza kuinua mkono juu, tazama juu mbinguni, mwambia Jehova jambo moja. Mungu anakutazama, najua vile madui wanaongea juu ya mashako, vile watu wanakucheka, vile watu wanaongea maovu juu ya magonjwa yako, juu ya magonjwa ndugu yako, juu ya magonjwa bwana yako. Leo hii mambo itakuwa tofauti. Kazi itapatikana, biashara itapatikana, ndoa itapatikana, shamba itapatikana, nyumba itapatikana, watoto watasoma, njia inaenda kufunguka. Kwa imani, kwa imani naenda kuomba na wewe, kwa imani naenda kuomba na wewe. Inua mkono juu, inua mkono juu, inua mkono juu, inua mkono juu, inua mkono juu. Tazama. Asante mama, naona umeinua. Asante kwa kunisikiza. Asante ndugu, asante ndugu, asante kijana, naona umeinua mkono juu. Mungu anaenda kutenda. Umelia sana, umetezeka, umehangaika. Jehova sio binadamu. Na kuona vile umeinua, na kuona vile umeinua, na kuona vile umeinua. Chukua dakika moja, mwambia Jehova jambo. Sema jambo moja, sema jambo moja. Thank you Lord. Sema jambo moja, jambo moja. Naona upako na mafuta inakuja kwako. Naona jambo inatendeka juu ya maisha yako. Naona mambo inaanza kubadilika. Naona jambo Yesu anatenda. Naenda kuomba na wewe sasa, juu ya imani, juu kwa imani. Asante mfalme, Mungu ambaye sio binadamu, Jehova ambaye amenituma hapa asubuhi. Yani ya kwamba kuna madui amelemea huyu mama, adui wamemlemea huyu ndugu, adui wamelemea huyu mtoto, adui wanawangaisha, adui wanawacheka. Waondoe katika mkono ya ibilisi, mkono ya ufakara, mkono ya vita, mkono wa kukosa mali. Jehova Jire, nimeomba na nimeamini. Amen. Mpendwa, utapiga hiyo namba. Hii namba ndio utapiga. Hii namba ndio utatuma na ujumbe. 0720 86 39 11. 0720 86 39 11. Ama 0739 97 07 25. Kwa wale wakusikia jina langu, mimi ni Askofu Francis Opell. Napatikana hapa Kayole, African Revival Center. Siwezi sahau wale wamesimama nami kwa nitumia fare, kwa nitumia soda, kwa kunibariki, kwa kusimama nami. Wote na washukuru. Hata wewe ukitaka kuingia kwa hiyo chama wa kusimama nami nisonge mbele, nitashukuru. Hiyo ndio namba yangu, na ubarikiwe sana. Tupatane tena Jumamosi masaa kama hii katika hapa ibada ya Lolwe TV. Kila Jumamosi niko na wewe. Mbarikiwe sana na Bwana kuinue. Karibu kesho kanisani ili tubudu pamoja, tuombe pamoja. Shalom, shalom. Mchana mwema. Mbarikiwe zaidi. Amen, amen, amen. Eternal Father, I offer you